unanifuatafuata? Naenda kwa bwanako. Eh, mlijulia na wapi? Kufanya nini? Oh, sijari. Maisha ni hivyo. Unaenda kufanya nini? Ah, mlijulia na wapi? Wewe unanisumbua. Mlijulia na wapi? Sa. Hehe. Hebu twende huko nione. Twende huko nikaone. Na si twende, si tunaenda. Kwani unarudi? Tunaenda. Tunaenda. Twende. Twende nikajue ni nini hiyo mkulima. Eh, nataka kujua mlijuliana wapi? Nani akwambia bwanako ni bwanako peke yake? Ah ah. Wewe mimi hakuna vile nitashia bwana. Twende nijue kenye mnashianga ni nini hiyo mnapelekea nanga. Si tunaenda. Eh, tunaenda. Tunaenda. Twende na sasa. Ah, acha unanikula kichwa. Napelekea bwanako gift. Eh. Hesi. Ni nini hiyo? Ni nini hiyo mnaambia nanga na huyo? Uni nani? Uni nani? Ananiambia nakuja kuona bwana yangu. Ni nini mnaambia nanga? Hebu ni explainie ni nani? Huyu. Bebu ni jui. Bebu ni jui. Bebu ongea ukweli. Mimi Bebu ni jui. Explain ni nani? Ni Christmas. Today ni Christmas bana. Ni Christmas ndio analetea. Mm. Eh. Christmas. Nani woni? Allah. Nani woni ni Christmas? Kipoleni. Ni Christmas, round ni Christmas. Hala, hii ni zawadi ya Christmas. Aki ya Mungu. Hala, ya nuru kume kasirika. Sifikiria ngo vibaya. Hii ni Christmas. Tuna enjoy Christmas by day. Sawa. Sikasiria kwa nyumba. Sa hii ni mazawadi tuletua kwa nyumba sa hii. Sa.